Namu nikusabahi mpenzi mtazamaji wa Benvin TV and Feelings, nikukaribishe tena katika toleo letu la leo hili la Kurunzi la Mombasa. Kurunzi hili la Mombasa leo tunaangazia maandamano ya Gen Z. Hatuwezi epuka kabisa kuingia katika topic hii ya maandamano ya Gen Z ambayo yamerindima katika pande zote za Kenya na hata katika ugaibuni balozi zetu za nje. Ndani mitambo niko na wageni ambao tayari wamekaa kitako ili tukaweze kuangalia na tija ambazo zinakuja kutokana na maandamano haya, shortcomings zake, na vile vile what next katika maandamano haya vijana maarufu Gen Z ambao pia wameingiliwa na millennials. Mimi niite Al Vincent, acha nikuletee wageni wetu ambao wako ndani. Kama unapoona basi tuko na warembo wawili ndani ya studio zetu za Benvin TV. Tafadhali tuanze tu na kwa majina kamili. Naitwa Rachel Juma. Na mwenzake pale naitwa Ruth Wangeshi. Naam, karibuni sana Ruth Wangeshi na Rachel Juma, bila kusahau tena katika Kurunzi la Mombasa siku ya leo, kama dawa kama kawaida, tuko naye Daktari Zaibu Wanga. Daktari Zaibu Wanga, karibu, na unaposema jina lako pia na tajriba yako tafadhali. Quote of the day leo ni gani? Asante sana ndugu Ali Vincent na Benvin TV kwa jumla. Tuko hapa leo tena, naitwa Zaid Wanga. Ni daktari na mchanganuzi wa masuala ya siasa na masuala ya jamii pia. Nimefurahi kuwa na wageni wenzangu hapa. Na kulivyosema ndugu Vincent, nukuu yetu ya leo ama quote of the day inasema hivi. Na inatoka kwa mwandishi mmoja anaitwa Victor Hugo. Aliwahi sema hivi: not even the strongest army can stop an idea whose time has come. Not even the strongest army can stop an idea whose time has come. Na asante sana daktari kwa hilo quote of the day, kwamba hata jeshi linapokuwa limejihami au ni kubwa au ni zito au na nguvu kiasi gani, bila shaka haliwezi likapambana na wazo ambalo wakati wake umefika. Na tumeona kwamba majeshi yamemwagwa, polisi yamemwagwa, lakini hatimaye maandamano yale yakafanyika na vile vile Gen Z wakapata nafasi. Na pia tumeona hata wauni wakiingilia maandamano haya, mambo ambayo yamekuwa na kila mmoja ameona vizuri sana. Pengine tuanze na swali letu la kwanza kabisa ambalo ni haya maandamano ya Gen Z. Je, Ruth na Rachel, yamekuwa na faida yote kwa Mkenya? Yamekuwa na faida yote kwa taifa hili? Asante sana Vincent. Mwanzo nashukuru kwa sababu ya haya maandamano tumeweza kuongea na president kwa X-Space na amekubali kupunguza baadhi ya bill, vitu vingine alikuwa ameweka hapo ameweza kushusha chini. Na pia tunashukuru kwa sababu tumeona Kenya tunaweza. Yani power belongs to us. I'm proud of myself. Like tunaenda mbali na tuende na huo huo msimamo, na Gen Z msiache. We are right behind you. Sisi ni wa Kenya na kila mtu ana haki ya kutoa sauti na kusema vile anavyotaka kuongozwa. Mambo na corruption ndio tunataka kuondoa, na so far so good. Tumeweza kuongea na president. Yaani hivyo ndivyo mimi naweza kusema bwana Vincent. Asante sana dada Ruth kwa mtazamo huo. Pengine upande wako Rachel, maandamano haya yameachieve lile lengo? Okay, asante Vincent, asante Wangeshi, asante daktari na kila mmoja ambaye amehudhuria. Mimi niwacha niseme sijafurahia kwa kweli. Maandamano haya yameongeza changamoto juu ya changamoto ambazo tuko nazo tayari kama taifa. Tumeshuhudia mambo mengi ambayo hayafurahishi. Tumeona vijana wakija pamoja kufanya uhalifu, tumeona mali ya umma ikiharibiwa. Yaani tumeona machafuko ambayo kwa kweli si sawa,
si sawa, hasa kwa kipindi hiki ambacho tayari tuna changamoto zingine ambazo zinatukumba kama taifa. Kwa hivyo mimi kwa kweli sioni faida yoyote ya maandamano ambayo yamefanyika. Najua kuna njia bora zaidi ambao wananchi wanaweza, hasa hasa vijana wanaweza wakawasilisha maoni yao kwa serikali wakasikilizwa, lakini si kwa namna hii waliofanya kwa kweli. Na Rachel, yani unasema kwamba haya maandamano wewe unaona kwamba hayaja kufurahisha na chochote kabisa. Eh? Watu wameenda bunge, watu wameongea na rais. Okay, ni maoni yako. Pengine daktari, nawe mtazamo wako kuhusiana na maandamano haya vipi? Yameachieve lengo lake? Ndugu yangu Vincent, katika kitabu kimoja cha Chinua Achebe aliwahi kuandika hivi: when the lizard jumped from the tall iroko tree to the ground and no one congratulated it, it said to itself, even if no one will congratulate me, I will congratulate myself. Yes. These young boys and girls have achieved a monumental achievement ambayo katika historia ya nchi hii haijaifanyika. Wameachieve kitu ambacho kitabaki kwenye kumbukumbu na historia ya Kenya, kwamba kwa mara ya kwanza maandamano yalifanyika bila kiongozi, bila kabila, bila chama cha kisiasa, bila region, na yakaweza kusimamisha bill ambayo ilikuwa ishapitishwa kwenye bunge, rais akawithdraw. Ile pressure ambayo hao vijana wamepeana, what they have achieved, niko sure hata wao wenyewe hawajui. Afrika nzima na dunia nzima wanajifunza kutoka kwao. So wameachieve kitu kikubwa, na itaenda katika historia, itaandikwa katika historia ya Kenya kwamba mwaka wa 2024 vijana wa Gen Z walishikana mikono na wakafanya bidii, serikali ikafanya mabadiliko kutokana na pressure yao. Okay, naona daktari umejaribu kuingia ndani kidogo na vijana wa Gen Z takriban 20 na wamepoteza maisha yao. Ni unajua kwamba hakuna mafanikio ambayo yanakuja bila nchi yao. So mambo yashafanyika yapo namna hizo. Pengine daktari, tumeona maandamano haya ya Gen Z yameingiliwa na some looters hapa na pale. Is it among the achievement ambazo unazungumzia? Ndugu Vincent, looting haiwezi kuwa achievement. Haiwezi kuwa moja wapo ya zile achievements ambazo vijana wameachieve. Lakini ni price ambayo they had to pay. Katika kuachieve chochote maishani, huwa kuna price utalipa. Unavyosema kweli, kuna maisha tumepoteza ambayo we regret as a country. As a generation, we regret losing lives. We are not supposed to lose life hata ya mtu moja. It's valuable. So, kupoteza maisha, kupoteza mali, na uharibifu wa mali, ni price ambayo tumelipa kama taifa ili kuachieve ile achievement ambayo hawa vijana wameweza kuachieve. Barabara kabisa. Asante sana daktari kwa changizo yako hiyo. Tunasonga mbele. Kumbuka kwamba mtazamaji, hapo chini kuna alama ya subscribe, kuna alama ya share na like. Tafadhali zifanyie wema kabisa, zibonyeze bonyeze bonyeo hivyo ili tukaweze kwenda sambamba kabisa. Maandamano haya ya Gen Z ambayo yamefanyika katika pande nyingi tu za taifa la Kenya, tumeyaona, na pia Ruth, Rachel, Dr. umeweza kuyaona. Je, yamefanyika tofauti vipi, au kuna tofauti ambayo umeonekana katika maandamano haya? Kwa kweli bwana Vincent, wacha niseme mimi nina huzuni sana sana kwa mahali tulipo kama taifa. Naam. Maandamano haya vijana, for once tumeona vijana wamejitokeza, ambalo kwa jambo lingine ingekuwa ni vyema, lakini tunaona vijana wamejitokeza kufanya uhalifu. Na kuja pamoja vijana ni jambo zuri sana, ningewapongeza kwa upande huo, lakini I think their unity ilitumika kwa ubaya zaidi ya kwa wema. Vijana wajua hapo nyuma wazee, it was understandable kwa sababu wazee wametafuta, wamejiwekea mali tayari. Kwa hivyo
ilikuwa ni it is understandable wakienda, lakini vijana wana nguvu, wakati ambao walikuwa ni wawe kazini, wanatafuta, wakijiendeleza maisha yao, wakifanya biashara, wakifanya mambo hapa na pale kutumia nguvu zao kwa wema, muda huo waliutumia kuingia mabarabarani. Na nina uhakika wengi hata hawakuwa wamesoma hiyo katiba, kusema kweli Bwana Vincent. Wengi hawakuwa wamesoma, lakini kwa sababu ya kusikia kutoka kwa wengine, propaganda, yule anasema vile, anasema vile, wewe nao unajiingiza kwenye msafara, unakuta madhara yaliyofanyika ni makubwa ambayo hayawezi kuelezeka, kusema kweli. Kwa hivyo mimi sikubaliani. Pengine umewahi kuona maandamano katika maandamano ya walimu, maandamano ya madaktari, umeona pia maandamano hata ya kiongozi wa upinzani. Ukilinganisha maandamano yale na maandamano haya ya Gen Z, yako sawa au kuna tofauti? Utofauti upo mkubwa. Ukubwa utofauti huo ni kama vile nilivyosema, mara hii wengi walikuwa ni vijana. Vijana ambao wa umri mdogo, miaka 23, miaka, vijana ambao wanafaa wawe ndio wana maisha yao wanaanza kuyapanga, wengine bado wako chuoni. Tukiangalia kama madaktari ni watu wana kazi tayari, walimu ni watu wana kazi tayari, lakini vijana wadogo ambao si wakuwa wafanye mambo kama yale, ndio wengi walikuwa kwenye msafara huo. Kwa hivyo tupate maoni ya dada Ruth Wangeshi, upande wako unaona tofauti yote katika maandamano haya na maandamano yale mengine ambayo yamefanyika? Maandamano haya mwanzo yako kwa wingi internet. Tuko kwa internet na tumeweza kuenea pakubwa, halafu hatujakuwa na ukabila, hatuna kiongozi. Tumejitoa kwa sababu ya makasiriko yetu, kwa sababu ya watoto wetu na generation inayokuja nyuma yetu. Kwa nini? Kuna kipindi DP alisema tusome lakini hakuna kazi. Alimaanisha nini? Tunasoma lakini hakuna kazi. Na ukiangalia ni kweli, wale wazee wako bungeni, wako hapa jadi na jadi, hawaondoki, hawaendi, si tunasoma tu. Madaktari ndio hao. Saa hii hata najua wanajipanga kutoka ku strike, obviously. So vijana tunaangalia kesho yetu. Ujana ni moshi, ni leo tu, kesho tutakuwa wazee kama wao. Sasa kama hawa wanaotuongoza ndio wanatuambia tusome hakuna kazi, wanatuambia nini? Tunasoma saa hii, ukiangalia kansa, wagonjwa wa kansa wameongezwa bei kwa mahospitali. Hakuna kusoma, ukisoma hakuna kazi, ukigonjeka wewe. So hawatujali, they don't care. I think they should go. Yeah, Ruto na serikali yake na hawa wazee wote waende, hatuwataki tena, kwa sababu wote wanatupeleka wapi? Shwari. Na mnaona Gen Z, mambo haya yamemshika sana. Bila shaka. Hiyo ni kauli yake siku ya Benvin Phillips and TV. Daktari, maandamano hayo vipi? Unayaona yako tofauti na yale maandamano mengine? Yamefanyika tofauti kivipi? Na pengine hebu jibu hilo swali kwanza before niulize la pili. Naona Gen Z hawataki mchezo. Hawataki mchezo kabisa. Naam. Haya maandamano yamekuwa tofauti kabisa na maandamano ambayo yamefanyika Kenya hii kutoka independence 1963. Kumekuwa na maandamano ya wanasiasa wa upinzani miaka yote hii. Kumekuwa na maandamano ya professionals, madaktari, walimu. Lakini haya maandamano yamekuwa tofauti na kwa njia kadhaa. Moja alivyosema Gen Z Wangeshi, haya ni maandamano ambayo yalikuwa hayana kiongozi. Wajua kawaida wa viongozi wa serikali wamezoea hivi. Wakati kuna maandamano, wanaangalia yule kiongozi ambaye anaongoza ile maandamano, wanamuita kwa meza. Wanakaa chini, wanaelewana, wanasikia kuna handshake. Maandamano yametangazwa meisha. Lakini haya ya maandamano yalikuwa hayana kiongozi. Kwa hivyo serikali hakuna mtu ambaye wangeweza kuita kwa meza wakae naye chini, wafanye maelewano kwamba anaenda kambi wenzao kwa maandamano ya meisha. Hakukuwa na kiongozi. Pili, yalikuwa hayana kabila. Hayana chama, nilivyosema. Ni maandamano yalifanyika Kenya nzima, kila kabila. Pointi nyingine, haya ni maandamano ambayo yalipangwa kwenye social media.
kwa mara kwanza imeweza kuonekana kwamba social media iko na power ya kuweka vijana pamoja wakapanga mipango yao na ikafanyika spontaneously. Vijana wa Kisii, wa Mombasa, wa Eldoret wanaelewana kwenye mitandao, wanapanga alafu kesho yake wanaruka vile vile walivyopanga. Tatu, kwa mara kwanza tumeona vijana wanafanya maandamano, nyuma yao kuna madaktari wamejitolea kuwatibu wakiumia bure. Kuna ambulance zinawafuata polepole, wakiumia wanatibiwa bure na madaktari ambao hawajui. Kuna mawakili ambao wanaenda kuwatoa kwenye sede ameshikwa ama mblokotini, wanaenda kuwakilisha, inaitwa pro bono, free of charge. Ni maandamano ambayo yamepewa support na professionals wote. Watu hata ambao hawakuwa barabarani kuandamana walikuwa behind the scenes wakipatia vijana support. Kwa hivyo ni maandamano ambayo yamekuwa tofauti, yamekuwa organized na systemized kwa njia ambayo si ya kawaida. Naam, asante sana daktari kwa maelezo hayo. Niko na swali hili ambalo na wana tuna hilo kwamba maandamano haya hayana kiongozi, hayana kabila na hayaogopi, ni sawa kabisa, lakini kuna wahuni ambao wameingilia kati na kuharibu pengine ile nia, mpaka jinsi wenyewe wakajitokeza kwamba tukasema maandamano basi kwa kweli yameingiliwa, kwa hivyo tuwe makini. So wangefanya nini tofauti ili kuhakikisha kwamba maandamano haya hayaingiliwi na wahuni? Naam, kama kawaida mimi hupenda sana kunukuu waandishi ama philosophers, na kuna mwandishi mmoja aliandika kitabu kinaitwa The Art of War kutoka China, anaitwa Sun Tzu. Alisema hivi: a good general knows when to start a fight, but a great general knows when to stop a fight. Yes. Unapojua ni wakati gani unafaa kuanza vita, utapigana vizuri. Lakini usipojua ni wakati gani utasimama, utaacha vita, utaenda kushindwa vita ambazo ungeshinda. Sasa vijana wa Gen Z walipigana vita vizuri sana. Na ile siku wakaingia bungeni, wakachukua mess ya bunge. Walikuwa washatoa authority ya parliament. Parliament ilikuwa haina nguvu. Hapo ndo ilikuwa epic ya vita. Huo ndo ilikuwa ushindi ambao walikuwa wamepata. Wangetaka kumpin down president, wangeachia hapo. Ili ingebaki katika historia kwamba hapo walipoachia, wamechukua, wameingia parliament, wakapatosha wabunge na wakachukua mess, ingebaki hapo. Lakini wanasema kwamba ile haikuwa mess ile ya kweli, kwa sababu mess yenyewe na mahali pake ambapo huwa inawekwa. So hiyo kwa mfano pengine au authentic that serikali siku zote haiwezi kubali kushindwa. Nataka uelewe hilo. Hakuna siku serikali itakubali kwamba tumepigwa tukapigika. Siku zote lazima serikali itapata mwanya, maanake hakuna bila wangekubali kwamba mesi imechukuliwa. Maanake the moment mnakubali mesi imechukuliwa, parliament haina authority tena, wananchi have taken back their power. So hawangekubali. So wakati vijana walichukua mesi, wakachoma parliament na wakatorosha wabunge kutoka parliament, that was the moment of victory. Wangeachia hapo. Then wakati serikali inaanza kusema inaweta kwa meza, wa mbele vile vile walikuwa nasema kwamba hatuji kwa meza tutakaofanya 1 2 3, wangebakia hapo na sema hapo. But the moment una extend, unapeana room kwa enemy ku strategize na kujua huyu weakness yake ni hii na hii na hii, na hivyo serikali imefanya na it can infiltrate wahuni katika yale maandamano. Sasa kuna ile kitu inaitwa public perception. Wakati serikali imeweka wahuni waenda wanaimba, so public perception ina turn against vijana. Sasa wananchi wanaanza kuona kama vijana wanaanza kuimba, then haya maandamano hayana maana. Na ukitaka kujua kwamba ile ilikuwa ni infiltration ya serikali, vijana au wahuni wameenda kuimba katika Quickmart Nairobi, wana loot mali for hours nonstop, na hakuna polisi ameenda pale. Lakini kuna polisi ukaenda kupiga vijana wakiandamana, kuna polisi wakaenda kushoot tear gas kwa vijana, lakini wakati wa looting 2 hours, 3 hours nonstop, hakuna polisi ameenda pale. That was a well-planned scheme ili kucreate perception ya kwamba haya vijana ni kwa hizi, ili wakose ile public support. That's how it works.
Yeah, na kwa upande wenu Rachel na Ruth pengine mnaona wangefanya kipi tofauti ili wahuni wasiingilie maandamano? Nashangaa kuona pia daktari ana support machafuko na uhalifu ambao umeendelea katika nchi hii, na ni jambo la kushangaza. Nilifikiri pengine yeye as an intellect angeweza kuangalia haya mambo vile ambavyo anafaa kwenda, lakini it's okay, we understand maoni yake. Now, tukirudi kwa ile swala alisema kwamba hakuna leaders. Ukweli ni kwamba serikali inajua viongozi, hakuna chochote kinachofanywa pasipo kiongozi. Kwa hivyo jambo hilo kwanza nataka nikosoe kwamba serikali inajua viongozi, na viongozi wanajulikana, hata wametoka kwenye mitandao, wamejitangaza kwamba wao ndio viongozi, na tumeona vile wanavyoongoza, wanavyopanga. Kwa hivyo kila kitu kiko wazi. The same social media ambao vijana wameamua kuitumia kwa uovu, serikali pia imeamua kuitumia kwa njia ambayo itahakikisha usalama unadumishwa, na wale wachochezi wanasiasa ambao wamerudi nyuma, wameona wao hawawezi kusikizwa tena baada ya kufanya maandamano mara kwa mara, wameamua watumie vijana wadogo, vijana wapoteze maisha yao, wamwage damu, jambo ambalo halikubaliki tena katika nchi hii. Na pengine pole limeenda nje kidogo, lakini Vincent, nikumbushe kidogo tofauti wanifanya tofauti. Naamini kuna kitu kinaitwa demokrasi katika kila nchi. Nchi hii ni nchi ya demokrasia, na nchi hii ni nchi ambayo maoni, kila mmoja anaruhusiwa kutoa maoni yake, ila kwa njia ya usalama, kwa njia ya amani. Na rais wetu nimpongeze kwa sababu ni mtu mcha Mungu na anapenda watu, na ni mtu ambaye yuko tayari wakati ni mara nyingi sana amesema kwamba watu waje wakae pamoja kwenye meza wazungumze. Lakini vijana, naona hata daktari pale popo amechangia, amesema tu walilute, lakini 4 hours, it doesn't make it better, you see. Uhalifu ni uhalifu. Kwamba hakushikwa haimaanishi si uhalifu. Na kwanza hakuna wahalifu walioingia katika ile maandamano. Ni hao jenzi wenyewe waliingia wakiwa na agenda zao za kuiba, agenda ambazo mnaweza undaandamana. Hatukatai maandamano, ni uhuru wa mwana Kenya yote. Lakini andamaneni kwa upole. Leteni maswala yenu, serikali inasema njoni tuzungumze kwenye meza. Jinsi hawataki, wanataka vita. Sasa, how do we go ahead as a country? Okay, asante sana Rachel. Na Ruth, pengine upande wako unaona wangefanya kipi tofauti ili kuepuka hawa wahuni kuingia katikati? Mwanzo mkosoe kidogo. No, mkosoe unapeana mwanzo. Na mkosoe kidogo mahali amesema tunataka vita. Sisi ni watu wa amani, tumetembea na amani. Na chanzo cha maandamano, it was peaceful. Hatukuwa na fujo yoyote. Pili, hatuna backup na hatuna kiongozi. Hatuna kiongozi. Hiyo na kujitokeza. Hiyo nakwambia clear, hatuna kiongozi. Hatuna kiongozi. So walifanya kitu tofauti ili kuepuka. Tofauti kuepuka ni president atusikize, kwa sababu hiyo ndio lengo letu. Atusikize vile tunataka ili pia haya maandamano yaishi. Mambo na uhuni na nini, hiyo imeingia kwa sababu serikali inajua tuliitwa criminals, we are criminals. Yeah, sons and daughters, how can that be? Tunawezaje kuwa sons and daughters and then we are criminals at the same time? No, hiyo nayo hapana. So but you call a spade a spade. Swali ni walifanya nini tofauti ili kuepuka wahuni kuingilia maandamano ya Gen Z? Nafikiri tungevaa kitu kama uniform hivi, na tukue na backup yetu, kama vile tumekuwa na madaktari, tumekuwa na lawyers, and we know each other, kwa sababu tukiondoka pale tukiwa na lengo moja, tunajuana. Watu huwa wanajuana kwa vilemba. Ukienda kanisani utapata watu wanaomba, ukienda kwa bao utapata watu wanalewa, lakini tukiwa tumeandamana pale kwa lengo moja, utajua mimi tu. Na tukikupata katikati yetu utakijua chama cha makundi. But nyinyi ndio wahuni, nyinyi ndio
kuja hapa hakuna, tumekuwa sisi ni wanguni, hakuwa na wazee katika huo wizi, tumekuwa sisi ni wanguni, ndio bado mlikuwa mnapiga watu, ninyi ndio bado mnaiba. Tungekuwa sisi ni wahuni, hatungesimamisha haya maandamano, lakini tumeyasimamisha ili tuone what next, kwa sababu hatutaki kuchafuliwa jina. Naam, asante sana nyote watatu kwa maoni yenu ambayo ni maoni ya maana sana katika kurunzi hili la Mombasa. Kumbuka kwamba unatupata pale pale kwa Benvin TV. Usikose kusubscribe, usikose kulike na vile vile kushare. Tunapokaribia swali la mwisho, tumejifunza nini kutokana na maandamano haya? Maandamano haya Gen Z, tumejifunza nini? Tuanze na Ruth, alafu tumalize na Rachel kabla tuende kwa daktari. Nimejifundisha kwamba ama tumejifundisha kwamba umoja ni nguvu na vijana tunaweza. Na pia tumetumia social media in a positive way. We are going far. This is not the end. The power belongs to the people. So hata kama wewe umechaguliwa kiongozi, sikiza wananchi wanasema nini, kwa sababu sisi ndio kusema. Asante, asante Rachel. Kwa kweli umekuwa mjadala, natamani tungeongezwa masaa tukajadili zaidi, lakini mimi kitu nilichojifunza kwanza, vijana acheni kutumiwa. Wazee washamaliza, washatafuta, lakini mbona wawatumie hivi vijana ambao mna nguvu, mnafaa kufanya kazi? Mnalalamika serikali, kiongozi ameweka pale, aliwaahidi atawapatia kazi, ndio ametengeza policies ambazo zinasaidia. Wewe fanya kazi, achana na mambo ya watu ambao walipitwa na wakati. Vijana, acheni kutumia muda wenu vibaya kuingia kuharibu mali ya umma. Fanya kazi, hakuna mtu atakuja kukutoa pale nyumbani akupatie. Uza maji, uza chochote, fanya kazi ndogo ndogo ujinue kimaisha. Usitarajie kuna mtu atakuja atakutoa ati akupatie. Kazi za ofisi hakuna sahi, fanya kazi kimtaani. Nitume, achana na mambo ya siasa na watu wazee ambao wanawa influence ambao tayari. Mimi naona tumejifunza social media kwanza, vijana wangefaa wapewe elimu ya jinsi ya kutumia social media kwa mambo ya kuwajenga, kushare business ideas huku na kule, na waendelee mbele. Na kuhusu wamechagua representative, ndio the power belongs to the people, lakini mumechagua watu, waruhusu wafanye kazi yao. Msije mnawaharibia mali zao, mnafanya mambo. Vijana, tafadhalini, you need to style up. Na daktari, upande wako unasemaje? Mimi nitaacha watazamaji na lesson kwa njia ya quote. Na hii quote inasema hivi: the power in the people is always greater than the people in power. The power in the people is always greater than the people in power. Lesson hiyo ina upana ambao siwezi kueleza kwa sahihi, lakini hivyo ndivyo nataka watazamaji wabaki na hilo kwenye akili zao. Na yani nguvu ile ambayo ipo katika watu ama wananchi ni kubwa kuliko wale ambao wako kwenye mamlaka. Ama mamlaka, yes. Mamlaka ambayo yako kwenye watu, yes. Ni makubwa kushinda mamlaka ile ambayo yako kwenye viongozi. Exactly. Bila shaka. Sasa basi, maandamano tushafanya, tushaona uzuri wake na ubaya wake. What next for the Gen Z? Serikali, what next? Taifa, tunaelekea wapi? Hebu tuende pale kwa Gen Z na milenial wetu tusikie maoni yao. Mimi mwanzo kabisa, ama tukimalizia, ningependa tumpe rais wetu His Honorable Excellency a chance.
wetu amechaguliwa juzi tu, na tangu aingie kwenye kiti hajakuwa na muda wa kutekeleza haya matatizo ambayo tunapitia sahihi, yale madeni ambayo mnasema hivi nini ambayo yanafanya tuna increase taxes. Haya kwanza leo ni mambo yameanza huko nyuma tangu nyakati za wale marais wengine, lakini mlikuwa mmetulia. Sijui mnachoona tofauti sahihi ni kipi, wakati rais wetu amekuja amesema nataka sasa kubadilisha maisha, tujitawale wenyewe, tumalize matulipe madeni, tumalize tuwe tunafanya mambo yetu wenyewe, mnazusha mpeni nafasi afanye kazi. Sasa kama kwa mfano sahihi mmepinga hii bill, kufikia sasa tungekuwa tunaenda mbele, lakini sasa tunarudi nyuma. Barabara mmeharibu, kuchoma matairi nini, mmevunja mali ya umma, mabunge, hiyo yote ni renovations ambazo zinataka pesa, pesa ambayo hamtaki kutoa. So mnatarajia kama serikali ifaidi, definitely tutakopa. Kwa hivyo ni kama ambaye tunapiga hatua mbele nyuma, tunarudi nyuma tatu. Kwa hivyo sahihi, the only option serikali iko nayo ni kukopa, pia kukopa hamtaki. Sasa hebu kaeni mjiulize, mnataka ni what do you want? It's like you people don't know what you want. Hamtaki hivi, hamtaki vile, hamtaki vile. You need to know what you want. This generation Z and whoever it is ambaye yuko behind haya maandamano ambayo tunawajua vizuri, hata wanasiasa, makinikeni, tumpe nafasi rais afanye kile alichoahidi wananchi. Mimi ningependa kusema hivyo. Asante sana kwa wako Ruth. Sisi tunataka mabadiliko. We want to see change. Nataka watu waajiriwe kazi. Tunataka huku kukopa kopa saa zote kuishe, kwa sababu hii country ni ya matajiri. We are very rich, to be honest. Huku kukopa kopa hapa na pale, hatuoni kazi pesa zinafanya. Because so far, this is our second year president yuko kwa kiti. Hakuna kitu amefanyia watu. Ni kukopa kopa tu na kutenga bilioni bilioni. Hakuna kitu tunaona amefanya. So sisi tunataka change. Madaktari walipwe, wasio na kazi wapate kazi, kwa sababu alituahidi pale akiingia kwa kiti atatutafutia kazi, atatuajiri, tutakuwa a keep his words. Aache uongo. You need to stop lying to Kenyans, Mr. President. We want change. Na ni kwa sababu kutoka barabarani tumechoka kuvumilia hii hali ya umaskini. Unazidi kutusukuma kwa kona tu. Huna huruma na mtu wewe, unajijali wewe mwenyewe na serikali yako. Tumechoka. Ruto tumechoka. Hatuwezi kuwa slaves kwa nchi yetu. Hiyo nayo tumekataa. Asante sana. Turudi kwa kile daktari tafadhali. What next? What next? What next for Gen Z? Langu mwanzo ni kuwashukuru na kucongratulate Gen Z na kuambia kwamba the fire must keep burning. That fire must keep burning, not kwa kuendeleza maandamano tu, lakini kwa kushikana na kuungamana na kujua kwamba sasa hii mmeshake the government, but the next thing you need to do ni kujua kwamba the best way to predict your future is to create it yourself. How do you create it yourself? Ni kuchukua voting cards, make sure 2027 mko na kura za kutosha, ili mchague kiongozi ambaye atapeperusha maono yenu, atabeba ideologies na vision yenu as a generation Z. What next for the government? Serikali kiukweli for the first time imekuwa shaken, imetingizwa kwenye mizizi. Kwa hivyo kwenda mbele, going forward, serikali inafaa ijue hivi: things will never be the same again. Kenyans wamefunguka macho. Vitu za kufanya mambo kisiri, mnasema mmetenga bilioni mbili for confidential use ambayo haikuwa accounted for, haitawezekana tena. So as a government, lazima mujieke kwa hali ya kwamba kila kitu kitakuwa open, kwa sababu Kenyans will scrutinize kila kitu kwa serikali. What next as a country, as a nation? My friends, fellow Kenyans, kama nchi tumeshajiweka katika kiwango cha juu sana dunia nzima. Kwa hivyo tusikubali kurudi chini tena. Tuendelee kuweka serikali on toes, ili whatever, because how viongozi tumewachagua ku represent our ideas, our vision. So
kama hawakilishi maono yetu, tumeona kwamba it's possible kwamba we can change na tukawapeleka vile tunavyotaka sisi wananchi, kwa sababu a government that is not by the people is not for the people and is not of the people will always be brought down by the people. Na bila shaka amekuwa mazungumzo bayana kabisa na wapendwa ambao wamefika katika studio hizi za Benvin Films and TV. Kumbuka kwamba unatupata pale kwa Benvin TV hapa kwa YouTube. Pengine wageni wetu tunaweza tukupata wapi katika mtandao wa kijamii? Facebook unanipata kwa jina Ruth Nyambura, Instagram unanipata kwa jina Ruth Nyambura, TikTok unanipata huko kama Wangeshi Saro. Yeah, kondo tunapai. So mimi Facebook utanipata kwa jina Rachel Juma, niyo kwa sasa. Daktari? Mimi kama kawa Facebook napatikana kama Zaib Wanga. YouTube pia ni Zaib Wanga. Na TikTok pia ni Zaib Wanga. Kwa hivyo channel zote ama mitandao zote ni Zaib Wanga. Asante sana. Na kama nilivyokuambia unapata Benvin TV hapa kwa YouTube kama Benvin TV, alafu pale kwa TikTok unapata kama Bishente. Na mfundi wangu wa mitambo pale kwa TikTok unapata kama Kipara, pale kwa YouTube unapata kama Kipara Comedies, na Facebook unapata kama KM Junior. Nimekuwa wako Ali Vincent Menza, hadi wakati mwingine wa kurunzi zidi kuganda papa hapa. Comments zako utazishirikia pamoja na likes zako tunazihitaji sana. Thank you.